Kwingineko mtazamaji, katika kaunti ya Kajiado, mwanamke mmoja wa makamu ambaye ana watoto watatu amebakwa na genge la watu wanne katika mtaa wa Chang'aombe katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado ya Kati. Kulingana na wenyeji, mwathiriwa aliwaarifu kuwa waliotekeleza unyama huo ni wahudumu wa bodaboda wanaojulikana mtaani humo. Polisi wanaendelea na uchunguzi wao wa kuwasaka washukiwa hao. Visa vya ubakaji katika sehemu ya Kitengela vimeshuhudiwa mara kwa mara, huku wenyeji wakiwa walengwa wakuu na watu wanaotekeleza unyama huo wakiwajua na hata kujumuika nao katika jamii. Katika mtaa wa Chang'aombe, sehemu ya Kitengela, mama wa watoto watatu walibakwa na kuachwa hajifahamu na kundi la vijana wanne waliodaiwa kuwa wahudumu wa bodaboda waliomtoa kwa lazima nyumbani mwake. Akasema alibebwa na wanaume wanne wa pikipiki, alafu wakamre, na ukimwangalia kwa mapua yake ilikuwa inatoka kitu ya white yenye si kuelewa ni nini. Tuko na watu wengi idolas ambao hawana hifadhi za manyumba, wanakaa kichakane kama mbweha tu, na kama hapa Kingdom Hall, hapo kwa fence ya Kingdom Hall, hata hapa tuko hapa nyuma yetu kuna mahali watu wanalala, wametandika pale, tukienda wameweka majaketi na wanabadilisha mavazi zao huko. Ilichukua juhudi za wanawake wenzake kumsaidia kumfikisha hospitalini. Wanawake hao waliwataja wahudumu hao kama waliokosa maadili katika kazi zao. Alitolewa kwa nyumba na wanaume 10 jana wa pikipiki, wakamleta hapa. In fact alikuwa, wanasema alikuwa mahali hapa kwa hii plot kwa hapa Kitengela. Hiyo jambo inatendeka sana. Alafu mimi naomba wanaume, tafadhali, mwenye ana bibi na anasikia kikaza, ajaribu kuoa na akae na familia yake. Hata hivyo, wahudumu wa pikipiki sehemu hiyo walijitetea dhidi ya tukio hilo na kusema kuna baadhi yao hawajasajiliwa. Hapa kuna watu wengine pengine hawajaregister pikipiki zao, kuna wale hajulikani. Watu kama hao wanajificha ficha, wanangoja kufanya kazi usiku peke yake. Hiyo ni ngumu. Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa polisi sehemu ya Isinya Steven Weda alisema uchunguzi unaendelea ili kuwakamata wale waliotekeleza unyama huo. Mary Kilobi, KTN Leo.